imemaliza. Leo nitawagombeza, gombeza kila mtu tisa tisa. Leo nitawaumiza. Ikiboko ni bala, ikishuka ndio hatari. Mnavonipa hasara kwa kulamba tu sukari. Ikiboko ni bala, ikishuka ndio hatari. Mnavonipa hasara kwa kulamba sukari. My sukari, kumelamba sukari. My sukari, kumelamba sukari. Sukari, kumelamba sukari. Sukari, kumelamba sukari. Leo mtanifanya nini? Juu sijakojoa, juu sijakunywa uji. Tangu jana kukula ni sijakula. Natafuna tu viganja. Ujasiri.